warage pofari hamfu lakini kaisa rage pofari hamfu wajiburitoi okaisa gezo amana watu na mwishie mtoi wa mtwali wa mtawaliani atekawo watwana mtwana wonga mjoka katafotiwa warage pofari hamfu lakini kaisa rage pofari hamfu wajiburitoi okaisa gezo amana watu Eshatonga idoma na rankiwa leo ni ni African denziara dunga ya he stability ni amani ya bomwele waka gardien kwa doma rinu bahari ya nchonku wanadamu wenji haunga sina mapesa andiso rafani tumamba itako dhulma na mdoro dhualimu na mdoro kama dhualimu fa inna dhulma bau dhualimu dhulumatun yawma al-qiyama izozi za maudu tuakia E kwa hide madhalimu wasayalamu alladhina zalamu imadhalimu kwa juona kakwa jatubu warejiza ze haki za wandu ayya munqalabi yanqalibun wanu kwa juwa kaza handani ye warenga na hi dunia kwa na hamba yome maihorendao nguka na hangala dhalimu nguka na hangala dhalimu nane ni mruyemi la dhalimu E kwa hide mafundi wa komori we milale dhalimu. E kwa hide mufti ye milale dhalimu. Ulino sizo, uliliswe yamini. E kwa hide wano ajulala, enogoti juba. E kwa hide kawil kudwati, innakum idha mifluhum. Najabonyi sawana aonyi wa wemilia. Kur'ani de azamba mtijodo ntuhumu. Wala tarkanu. Msido kakaribu, msido watangelea, ilaladhina dhalamu, ima dhalimu, mrati tangelea karibu na dhalimu, hata atitoju sema chali wono. Bika mtangelea ima dhalimu, fatamasaku munaro, wajohu mbalane na mroni. Umgunde hambu na mwazi meze ayayizoni mwanzo ya suma, asitoju dozi sona. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون مثلو ذني وكم يزم غوها غافل هزم شغليسا إذو ما ظالمو وفنياو كاتنا هجناو إجو فتو ظالمو نتولم هايو فاني نو زنغارينو إجو كظالمو نتولم ها ظلوم نما نؤخرهم غاري وبيوهاو ليوم هتوسكيكاو tashkhasu fihi al-absar usiku wa nruba matso siku ya matso ya jurumuha kwa navenya wa afuidatuhum hawa yani miyo ya weto shewa aj bado sukunu mziro karina usamihi dhalimu wala karina fwara dhalimu iwe tongezanga miengwa na mniengi Basi na paro anza dhalimu, sina paro tosa dhalimu, sina paro nyamila dhalimu, hendi nga mineze dalili. Wallahu la yuhibbu dhalimina, nyezi mweka benze madhalimu, sina hanze mrumwa miengao. Ongeabu miti ndao, nsike fundi, miti fundi, bari nsanza dhalimu, nyezi mwardamba ukaya, inna allaha la yahdi lkawma dhalimina. Nyezi mgu kana parongo wa madhalimu. Hai ni dhalimu mgu yeka lokoowa. Nane ni emila li dhalimu. Wa mali dhalimina min ansaru. Ima dhalimu kwa tina mruwa uwa nusuru maudu ntua kiyama. Wa juzi nga manjiha bobangwe ni kiyama. A'udhu billahi mina shaitani rajim. بسم الله الرحمن الرحيم كويزي واتكوفو وكوموري كويزي وباباتو ومياتو
Wahuli beyane na watiti, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Watukufu kwezi mordi namna mjuamba wasiri dzuya ramula gwarla gweshi utubaba. Ama risuelu amba unu wakati watumu. Risuelu amba unu wakati waulemevu. Babu lazime ikamane risise izitonzatu. Ile pare rike hautaratibu. Ile pare mtuka suja hea taa ahea jadiba. Na wakati watumu. Babu lazima rike hautaratibu nerielezana kwezi watukufu. Watukufu baada, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Watukufu Karina Ushangaziwa. Karina Ushangaziwa wakatirieli wa wamba watungu tizan za hatuari na wakomori. Za danjwe na wakomori, za danjwe na wasi. Namna ya izitambu pia ziremao, zirububu wao. Babu rikubala mba Karina Ushangaziwa. Rahiwo na tongo ili yamba tongo ini ya kweli. Tongo ini ya haki. Lazima rila guwene kashu usto arabu. Na hika hashu kamba nerizika zene rirongowe. Rirongowe. Babu kwezi watukufu. Leuka wananya. Mana namna maswaya tu rahuluki wa istambu. Zilu yamba dezilu harwa maswaya komori. Wa wanadamu waliu amba wawo wasuyele wauka harwa maswaya ni. Amba kula tongo. Lazima itongo ini ika amba ne waelewe. Huka mba ntongo ini memu mtu unu aisi katongo ini ambovu be wasurungu amba unidu watu. Mengonu mwistambu zire mao. Harwa inti yatu. Itongo yoyo umoni. Wawantua sielu amba lazima rinusuriana. Jaboka na wantua ni lazimu ruanusuru. Wana midhwara nziru. Wanana tangabu nziru. Watukufu na mvulishie wananya watukufu. Jaboka na wantuani wana midhora. Wasurti ya harwa midhora nziru. Beu wa wantua liwamba waele wamba lazima. Wa wantua liwamba lazima wanusuriwa. Wakumurwa wanusuru. Babu wasurungwa maunde watu. Babu sifa na upwari. Na waskarsi harwa sifa na upwari. Ama zini mbwana zili yambani wana damu wafau, wana damu wafungwa, zini timbwana za ubishi. Watukufu nsuregia mwana mpabihari wa ika ya Ali Abdala Hassan alias Agwa. Mana sirisi zabani na urungua mbane, tumu ya hikoma, atakma, au wayo ujuatake au wajurungua. Wasra mungi ya bani karsumli hiza. Bersi mwambia tongo rizo na unatongo za verite. Baada ili wamba aelewa mba wakomori. Mahususu wangaja warengi. Wayewu mba ulede mandela wa shkomori. Babu kayalazi mandela wa shkomori arongolozewa. Arongozewa. Ambilwa. Ambe itongo inuwe sikanai. Ini tiwiyo. Babu kwezi wananya watukufu. Rimambia ni wakati mwengi. Amba umananya unu rangwala wa ushibani abingi namna yangina daru leo. Asirule namna yangina. Kula mwenza ankli na hikma. Isa arambua aelewa. Nisani mwenye seni example vani watina ukamba ne silaguanai au tsurongo za mtu nai. Bensu mwenye sani exemplary. Za tongo mzinga liharu wa matu yani. Neuka mba watukufu. Na mwangalia wakati rako juenda haru wa izivoti. Mana itonge saonu mwambi enhalilo. Na mvulishe ya makalma ya Agwa ya leo.
mvulishena ama kalma akanayubushana. Mvulishena ama kalma akanayubushana, mvulishena ama kalma alunayuliu. Wakati rako juwenda rakubali ya nambarisu juwenda harwa voti, rashinda na nasumani, basina mgalie watukufu, amba Abdala Agwa Karungu amba neka na ukana wantua siyasa. B. Ajangi ya umoni. Atambaza wantua siyasa. Avuru wa salia. Awarengi. Harwe ikote ili amba kawantuka wasende harwa voti. Na mvulishie. Abdala Agwa kaka harwa. Amba ne intini sivili. Kaka amba ne mabeja na katha na katha. Be wakati zizo rakojo enda harwe zivoti ya lazimu rutangani hewa zima rike wazima Abdala gwalo avura wantu wa siyasa atambaza arenge inusu amrenge baruani amrenge Yusuf Mohamed Bwana amrenge Metri Mahamudu arenge na wasalia Dr. Nasimu arenge wantu wao awavuru hafitna. Awavuru hafitna zero. Atambaza imbali. Ajari tambaza. Watukufu na mangalie zonzi la guobani. Na mangalie zonzi la guobani. Yelewa. Ajari tambaza arenge wantu wasali ya wawo. Aritambaza tambaza. Wala Karungu amba kasunga mana na wantu wa siyasa. Wakati zizo Karungu amba kasunga mana na wantu wa siyasa. Me aja warenge mama duzizo. Grupu zo. Atambaza imbali. Awavuru. Olie imbwana ya totangani haika moja. Rika wano wa moja. Abdala Agwa. Aja renge komunikasyon aritambaza. Na mvulishie wananya. Basina mgalie diskuri Abdala Agwa asifanya oleo. Amba aja abuzushia babu wantua siyasa wali. Mana aru aru mugojana na uozuzi. Waye katwende tashia mtu wa siyasa hizi. Watukufu na mgalie. Se treze mporta. Na mgalie watukufu. Lewo ini bani. Abdala Agwa aja abuzu. Wangina tena. Ajabu uzuharu wa tongo zangina. Ya ukamba waye kana uhima atangani hana wantu. Rende ratumia wantu yezi. Halu hukwezi watukufu wa Komori. Unude umandela wanyu wananyatu wangazija. Unude umandela wanyu ule mwako msifu wa Mandela Mandela. Namrambi itarielewe. Wasi. Ramushe melezan rangu hali ramambia namba hee. Be mtu unu rangu ala wa ushibani shtuwa yangina da kaziwayo. Hee. Rimambia nizo. Basi wananya shtutawo rumambia ni yotini. Izo tawo rumambia nizo dezivi. Abdala Agwa. Hosu zirako joenda harwa ezivoti. Kalisha uwantu wa siyasa. Karili sharenda harwa izivoti. Be alo zingaria wasalia. Alo zingaria wasalia mbaka wasende harwa voti. Yeba ni manenchi ni kusa wantu wa siyasa wa Komori. Manenchi ni waja wangia kubali. Na hikari sijuenda harwa voti. Yelua. Manenchi ni waja waritambaza, waritambaza wakati uo, talewo inibani, uje uhima mbakusa mtu wa siyasa. Watukufu na mvulishie hatuari wa hanozilio na mwangalie Abdala Hassan biha hatuari. Timambia ni ama mpira unu wa hatuari na buwantuka wa siyeliwa. Babo lewo inibani nchini de yaja, Abdala Agwa sahu wa mtu wa siyasa, awatambaze, na ya maraya
abasaja seyenye safikra za ukamba maraya na leo bani asahata mbaze uantua siasa na maraya ye mbanide aganye dedenide aganye na hika leworsu wana na zali abdala kwa kula wa ihima uja wa hirta mbaza usibinge lfitina wa hirta mpua na urta mbaza na uwojana wawedo wakubali waroa ya ntongozini wajikiza mbeli warungu amba ukaprezida warungu amba sifanya manifestasyo rumtoe azali lewe ini baani uja usurungu amba kutojwa wajawa hima na wantu azale nratolwa wala wawantu endu warenga yezi lewe ini baani de ujora mbiya utongo mordezo abdalagwa wasirsu hambiye zikweli wala karsuhli hiza utojwa urungu amba wanakaravasha wanakadha, wanachini, wasirisila kwa tungu ya Claire, bani. Rina na masuala rudisa uyo ya Claire. Yebo jana baanda kusa hamtu wa siyasa. Mana nchini walo mvura metri Mahamudu, umamadu, wantu wawo. Waja wartambaza, wartampua. Ilibafu hunu, wawe warongo ambane, isikuyo wakorongo amba kapsa hufira vote. Urongo amba ustamba zembali. Zitongo zizo, leo uja ubuzu haru wa tongo zangina. Uja usijorambi ya leo na ujorambi yao. Amba kusa hamtu wa siyasa aruma ubojana na ubozuzi. Ubojana tihale sabu wako msifu mama dubani. Wo aharamba kasulunga manana wasenda haru ezivoti. Wako msifu Yusufu Mumedubana bani. Wako msifu Metri Mahamudu bani. Wako msifu Baruan bani. Abdalagwa hewe. Hewe kulishi, kulishi, kulishi. Kulishi be strongo zini usenda mbali. Usuona mba una mikrosi hada wakomori be strongo zini kusuona mamwezi mungu kato hukumu. Hewe, hewe, fitna strongo nziro. Fitna strongo nziro. Leo banu wa mota ambaza wa maraya na wafanya siyasa na wanchu ya lazimurime rumtoe azali. Denide aganye. Denide aganye. Leo banu mcha suona swafi. Amba abdalagwa. Kusita hazala la wababu. Wala. Izo karsu ambia matini bei fitina uluwa nao. Li fitina ulirema ukula suku. Yode mana narungwa wa mapega amba hairi ya nono ajibe nuwarangwa subuhi. Hairi ya nono. Nono maza ajibe nuwarangu hale ajibe nuwarangwa subuhi. Na babo nono kaka mtuwa azali morde wawa abdalagwa. Woka mtuwa azali bei. Uja urifenti. Ungie umoni. Wakomoru wengu wa huamini. Wakomoru wengu wa hubi waminifu. Wakomoru wengu wa amini amba zozila kwa kweli. Nabali. Leoba ni nsana ambia tu wakomoru hadisi tiyo wa yelewe. Na mngalie muona amba ortese ifu. Kabute na ortese. Wala Facebook ya ortese wala ortese. Wanchu warenga dembani, Facebook efe mwanyu de mwarenga mwenrao. La ujeli, isirkali ya komori leo ya kona mba wanyu Facebook efe mu. Mwama hatu harina wawo, basi watombali ya ni Facebook efe mu yo morde obo zuzi na obo jana na isikuwa kwa ibala. Waka abdala, wako kamba usida ili ya wanadamu na ukawa kwa wanambwana, basi kula wakati wakura miamba ubaluwe radio. Kula wakati wakura miamba ufungwa. Kula wakati zitongozo zika. Leo hini Facebook FM hambole rana ortese ya daula. Wale sirikali kaisina tatambu na wawo. Usirenga wantu wa siyasa uja watia undrani hako. Wafanya wala sirikali kaisina. Riena tambu na wawo. Imane nchini. Waele wamba leo zimba na uzu wanao. Usizi wana hafaida yao.
Yelwa, ubojana waka kinyume na wao, kwa kufanya maha, wala mezi mitano, iradio kaya kubalwa. Tilelo waja wabuwana jumba, wabuwana izinjini pia. Namrambi yerielewe. Ziyad Ahmed. Wallahi la andui mnaban rawakatu watumu. Ratumuni. Bestongo zinu wamini zila guwao. Wamiti si zila guwa mba nebule mkomora nbenzi. Be wamini suwana haki. Neni juwa mba ini haki. Yelwa. Neka wanyu. Mrenge mtu. Muyele wa mtu uno ambingi ni harwanzia ya kweli. Na wantu wenza. Kula mwenza hikma bana sibuwa matua suona. Wamekapsa balagu waka wa ajali yangu. Taparo mlihidzabani. Tamlihidzansu mwambia habari za kweli. Habari za kweli mtu mwambilu wazo. Mtu ungia uzihana. Uyenye sana nzia mbane. Zintongo zini halezi yenye seona urongolwa. Ziniti kweli. Mtu yenye sarizonuma. Uyelewa, wamabiga tiyenyesa mabdala wakwana mwana ya aka abdala, kakapule shitwa, atulo yangina. Kulishibe azali kato jwamba ortese ifu, ne alishe Facebook wefemu ya ramba. Kamlishi, mwaka nankili zali. Uwo labda woti diktatwiri. Uwo ti diktatwiri labda. Uyelewa. Uyelewa. Wasir suelu wa wanatongo wa komoro babo pia. Wanatongo wa nyubabo pia suwa wiliwa. Kaisi kamba abdala ajali yangu. Wami nsila guatongo nizo nao. Nisewana na danje na hatua riziliyo. Neka uyelewa kwa elewa mwaju manfu. Abdala otisi wanakasika ajali yangu. Waya suwani ya maisha yae. Wami nsuwani ya maisha yangu. Yelwa na ihima ukuushi. Nsenambio na maisha yangu. Wamitazuia ufuarizi. Uyelewa? Leo mwanadamu alio hatuari na umatu wa komori. Lazima rumambie. Lazima rumambie. Lazima rongoe zikwelizini. Lazima rilague. Uyode tutongesa urparedalao. Uyelewa? Koma sasfe. Koma sasfe. Wojana wavuru pia mamadu. Asurongu ambabani mamadu wana haki. Baruanu wana haki. Wantro wana haki. Metri mamadu wana haki. Hana wawo. Tarahishe waleo. Aja wantro wawo. Katojo wa wabinga wenro wa mtuwa azali. Wenro wa ringa yezi. Qu'est-ce que cela veut dire ça? Ntsaha mnambiye. Yode emana wabwa wantro kwa si jwe jwe ili yobani. Yode emana na mwambia namba hairi ya nono. Si mwambia namba nono bani, nono, waye kula mchangi yao. Nono mdunga para shahulali, aparatike za isansi, adunga fuaria. Babo uo kasi hatoa ribo ramjua, raha na ule karamjua radzua uaminifuwa tupia rambau. Tarahimo jarjeru mpare kaltezini. Jarjeru mpare kaltezini namba si fitina tuda iti yao. Mana nchini fitina inidio. Mane chini tumambia ni? Izo tumambia ni zorangu hali? Ha? Tumambia na mbabwa wana damu, waumbwa harwe shiswa yangaja. Mualibwa, nzuwanibwa, bebo wana damu waumbwa harwe shiswa yangazija. Amba wawo watohibu, azali ule balali obali. Ake tu vale nefsike mgazi mzuwani, ainrasukwa karaisi au mwali. Jabuka na zala spata hasara. Ikomori. Mengoni wa wana damu wawo. Agwa. Haharwa wana damu wawo. Na mvulishe shtunu mambia nusu vani. Beba ni rumbwa na mentalite. Dunian vani. Salamu alaikum. Karibu chef. Yelo. Ngia mtukufu, wangali. Yelua, mengoni mwa wanadamu wao,
wao waumbwa wa wanadamu ama mentalite zao zo zumba rangwa zwala waliwatiti wana mentalite zili ambazo nziro wazibingika wana uziranzi uyelewa. Na mvulishie zonu mambia nuzo kwa hizi watukufu. Basi, na ika mtaru mambieni, izortaru mambieni, ni wasumanye sana mba halu hukwezi. Risaha mrambi amba wakatibuli yo fitna. Wantu buzungulo hana umafikra, wantu wa itampishiana kula suku. Beka psikira njima ya wantu kabwa moja. Vabo kia ganye, denida ganye, na ekatida zali. Donc on a un quiz. 790 ici. 1050. Bersou Linda toujours arrivé à la semaine prochaine. Mouelo Wananya. Donc, je vais vous montrer comment vous avez fait ce quiz. Léo Manantini, Mana Kula Abdallah Hima Ahiabani, Kasizun Wanzia, Ya Amani, Fitnatu, Vale Mabeja Kada, Vale Mzata Irumbi, Vale Kawaskontewa, Vale Wantwa Siasa, Vale Yo Irua Fitna Nziro, Tena Yo Fitna. Yelwa. Donc leo vani de ujao jorambie ambakuna uhima na wantua siyasa wani wendo wa watashia yezi ujana kwa kurambia namna iyo. Na babu iyo sienyesa amba wawo watobenza azala baki babu. Watobenza azala baki babu. Uyelwa. Paskwe labda kusiele wambane na ikale wao jata waswili babu wode mwezi muda hujaalia tawaja waswili wa waswili babu Abdala uruma wa antu wa hazi ufanya wezo pia deus fikra mbane bo rejimu ya azali ilio de wawe chongoza hozilio nzuzuri de uremo makoti mazuri yahu de uliona nyumba nzuzuri yahu wasipa chongo bandri zili wawo ambabu wa antu kwa si zili wa. Yelwa, baswa silfitina la holini, karina uhuba nafasi. Karina uhuba nafasi waja ulfitina la holini, uli wanao. Kula wakatu wa hiru tambaza, lifitina lini kartu uhuba nafasi. Kartu uhuba nafasi, na uwantua usarbi yao. Kartu uhuba nafasi, wojana uhimi, ukao na mamadu. Yode mana narungwa bana mbane, nono, hairi ya nono, paskwe nono, waye yezia sambika ban, akudunga afuaria, ayenshi. Waya saha, waye mkabwema, asaha pareshto ale bas, aparema janwe, ayenshi, waye aski fikra hezki halibu. Amba wonsa tujodi waye. Basi nono wakati, ya samba kababu, nono akababu, haru ufuarizwa hewo tujuru. Rila wababu ikililu aja, nono akanamna iyo. Nono akamordoma na Mamadu. Nono akamordoma na Nurdin Burhan. Akana wantu wao. Akoyenshi na wantu wao. Wantu wao walawa. Ajamdungu azali. Babo nono. Deja wayara nye saibiti yahe. Amba na azala hilawa. Watu jao. Nono asende jisamiza.
yode namna nono aranyesa. Bewa wabdala uja uringia. Uringia umonu urenga uaminifu wa Komori pia. Uja usiwana na fitna ziru. Una fitna ziru. Ha? Ye manenchi nuachifanya mtu wa siyasa. Bora kojenda harwezi voti. Neorongwamba otu mtu wa siyasa. Manenchi nuachifanya mtu wa siyasa wa wavura, wasalia, wartambaza. Manenchi ni? Basu wa suwa ihea bani, wasir suambia zikuelu wala karsu ulihidza. Na wanadamu wasuona marsuambia de zikuelu wala karsina mabangano na wawe. Risuambia hadisi ya kweli. Risuambia hadisi ya kweli. Na eke ya anklia hoitulia, utoona mba zinruambia uzo zinde zikueli. Yelwa, rikara korenga mba wawe kweli. Kweli unde Mandela. Kwelu unasuwa na mwana za kweli. Na bale de hali ni kula wa ihima. Usizungu anzia za utambaza. Za utampusa. Na? Leona hika. Ifitina zinipia. Raja tarawasulibande wa wabdalago. Izi voti zile. Neka urungwama mzimba jarpara renge plasi. Au kiki. Sibabu de wawedu watongesa. Mana kiki katopara plasi. Jeli mamadua kana wasi. Kwa mdunga mamadua mtoa. Jeli barua na kaa na wasi. Kiki katoja paraplasi. Arenga plasi hunu. Yelu abi. Na ika metri mahamudu waka na wasi. Kwa mto udunga metri mahamudu. Wafanya lfitina. Mwa mtoa. Kiki katoja renga plasi hunu. Harwe opozisyon hunu. Au mzimba. Na ika Yusuf Mwamedubana. Aka na wasi hunu. Zitongozo pia kazatoka. De urtambaza. Mbwana zao za handra, misio yao na zali, urtambazi. Kula wa ihima, utie mkaravashu. Iyo si sasengandu. Utie harwa mkaravashu, urtambazi. Yeloa, jelu wantro wakana wasi, wantro kato jorenga idweva. Deo uzungu hatu ngoyu, tarahi waswili lewo, uja usijua hana wantro walete na wawaringa. Ujo suwa wanana wantua siyasa wa utina. Bani baruanuo timtua siyasa. Yusuf Mwamedubana timtua siyasa. Metri Mahamudu timtua siyasa. Yelua. Mananya Abdala Muhisini. Abega hanyesa nzuri bani. Tie nyesa mba leone eka nono. Nono ajibenua. Amba wae amdunga zali. Nono ajibenua amba wae espion. Amdunga zali. Ya Abdala agwa wano elio nziru. Deboyoli amba pia wasuwa Komori. Abdala ringi ata. Ridzu wa minifuatu pia rumbiu. Yeloa. Bani mwanadamu aliona wawe karibu. Wamjua kwa jua maini andui na mwanadamu alombali alio andui. Iyo tafauti. Iyo tafauti. Banine karsumla gwa agwa. Agwa unu wakomoru wengi. Gwa wantua mbane wa otaka wasoi minru. Sibabu de agwa. Na wawo maopoza. Agwa hirongwa babu walala. Yelua. Na babu wawo wantua toka waele wa izikweli. Basi. Izole imana. Dende ajo ato opposition li amba nono hilagua. Amba kusumuwa. Alagua wantua watu mdunga li. Opposition dobi. Opposition kabu. Mana tini nono ajibenu warangwa subi. De agwa. Waye arisama ajangia. Afanya pia izibarina majizahe. Aringia. Apre. Abasabani, ajamizi zinyonga. Yelwa, abasabani ajamizi zinyonga. Wakomoru wasalia, kawasielewa. Wala kawasumuelewa strategi. Enra unayo, be wasirielewa. Rielewa mba amizi zinyonga.
Yelwa. Asile wo na ikakika jangel bavulini hunu le opposition sbab de wawe. Yelwa. Sibabu de wawe mana wawe de akalazimu uke harwe plasiyo. Wawe do alishe plasiyo atiel fitna wartolia wantu watoskas plasizizo leo banu ujo usirongo ambakabu position. Wanyua marayade wafungwa u. Ye sambi uleti position. Ufungwa sambi yota kusio na majongo. Au ufungwa salami. Rambier na taruye leo. Yelewa, wasra imaban saruwane na azali, na wawe usizungu hanzia za wasukar jirke na harwa mabangano. Risuhuye lewa, mana umlisha azali. Basabani, wami washtuna hiyona ni stanjagu. Afa wawe tide mtu renda tazangia na mahakama, nono ako filme, abdala mba urongoa mba lukumani na wanzanu wahedu wa hububuwa taimiba ya vunzia vunzia. Ujo surungu watu madekiki. Vani wantrongo, wasi, kaisi kamba wami tana kiki, wami kiki uo ahimongi ya maurebani, akajabani, ne akodzama mba tatisumkie, au na mwona. Uyelewa? Babon tani enyese bani. Uyelewa? Leo bani, wawo sihima atomba dekiki. Dekiki. Ori, leo, lazima ruwane na azali rabuzi. Kiki uo ka utomparabe. Neka uchao libekiswa na wai. Ha? Bani neka kikaja hakusudi. Hana wasa hakusudi. Ambaru mto ya azalamba ya kusudi. Na kweli. Raimto azali. Wasuturto jibiwa. Be wawo mlishi azali. Unantongo zangina. Umgia razida ta. Abasaba nujo mlishi razida. Uye uha mgea de kikitu. Vani kwa wetu wa rambia mamtu wa hububua. De lukumani. Wa mabega tadela. Urongwa mamtu wa hufunze miba. De lukumani. Wa azali. Mana nchini wa mlisha lukumani. Wawedu wa rambia mba. Lukumani da hududua na wanzanu wahi. Wanzanu wahi wa lukumani. Wahurenge wende terea bulu. Urambia mba de lukumani. Mana nchini kusubutu wangia mba de lukumani na azali. Wawangia wawu. Mebliatele. Izoro na zolezo kama nisilio wawo. Wona zini halini. Na zini halini tena. Abbas. Zini. Ehe, iyo. Neka usisa ansamblu sebo. Neka usisa tari. Iyo 250. Nje uyo mazaskomu. Watena ili uhule nzuru sofi. Mwanyesi. Mwanyesi inilo. Yelwa, leo bani wamitadela. Neka wakomoro odela, be wamitadela. Uyelwa, urambi ya zofete bani Abdala. Zirongolo, wantuwa hopia, tazika na mahakama. Amba mtuwa hududuwa de lukumani. Isongozo Abdala uzanyesa. Zanyesewa. Amba de lukumani wazali. Ha? Wamitisimu hani ya kiki. Wamitisina kiki. Hey, wami tisina kiki, wami mwana wa parti jua, wami tisina kiki. Nam, frigo, yo 490. Yelwa, wami mwana wa parti jua, na parti jua, yo kiki karenda njema, bensanke kler, urambi ya wawi. Amba mtuwa hububuwa. Delu kumani. Taraija banu ujo surongo amba de kiki. Da hufunze miba. Ne urambi amba delu kumani. Zizkuzo pia delu kumani. Urambi amba ne delu kumani na wanzanu wahi. Abdala kulishi. Rambi amba kiki da toy ordu. Na kiki kashina mba lukumani ordu. Rambi amba kiki da hufunga. Yorso kubali. Amba kika ufungu, kika utini, usiriba vajansi. Yelwa, beku sijawa rambia bani, amba kika ufunzanga imibambavu, kika ududua,
de urambia fete bana mamtwa ububwade lukumani leo josibuzuza yode tongo wa miti ibenze iyo wozuzi wo jana pia akona mema de lukumani de auvun lukumani na mwanzani wanzani wahi de wahududua wahubinga na terea bulu walohududua wahubinga walohududua de halo rap mbidwa sobani tawabingwa wenda loptali loba nujora mema de kikida hududua noti de namna iyo rambia makika ufungu rambia makikida ufunga de usijaswa fta urambia ma kikida hububuanu warambia mbade lukumani na wasirisielu amba lukumani na ika lukumanda jahurenga enra ufunga hududua yoti orduru ya kiki de yo orduru ya azali lukumani yo orduru ya azali mane nchini kusubu torungwa mbade azali de uyo uhambade kiki de ministri mbani de mbani mane nchini urambio hadu wasikarcho yeliwa wasikarcho yeliwa uyeliwa wala wasikarsina kiki uo wala karsumani ya kiki wala kula helibe karcho mrenga kiki sawana wawe izode zikweli be risiwona heliwen rao risuone strongwen rao na zobani ha wasikaradela istrongwezo pia za kwenye swabandri nazo PS video amba uyenye samba lukumani da hududua na wanzani wahi lukumani garde president yeli lukumani wa jahurenga wahubinga tere wahududua wahububu atawa hunshin ujo stronga makikida hububu wami zode strong wami wami na wami nielu wama na ekama militira wangina nito aminamba de kikida waruma wahububuwe bene kade lukumani yoti orduru ya kiki na hikade lukumani iyo ti orduru ya kikabdala usumrie azali na lukumani wajawahima mbade kikabasa no tide namna iyo mwanadamu kaharwa kweli na wakatu watumu mchala guantongu ya clear rambi amba kika ufungu sebon yelwa rambi amba kika ufungu iyo rito kubale amba kika ufungu na ika kikaru mwantu wangina wububuwa yorto amin be ububulwa yahu warungwa mba ububulwa urambia hauzura mba de lukumani watukufu na mpartaje video na mpartaje video urambia hauzura mba de lukumani leo mana nchini ujo himao urungwa mba de kiki da uvunza ububulwa ufanywa katha de kiki ne urambia fete wantuwa hupia warambia baani mba de lukumani wasikaradela wasikaradela wala lukumani uo kikika shina mruma lukumani uo kikika shina mruma mtu umoja datu shina mruma lukumani uo de azala sumani datu shina mbeki lukumani orduru babo sumtala azali uje unge wantu wangina no seba posiblo seba posiblo uyelewa, c'est pas possible. Donc wananya kwezi, babu askara jabani bertari, hayenye tehadisi na wanada mungwar janli, mtu wake harwa kweli, na haki, kararungwa mba kikika udhulumu, izo zienye sambarangu wakati ariye yezi ya sambi, iyo karahara zopia. Karahara mba uhozewa, karahara mba udhulumilwa, be urambia fete ama mtu uvunze miba mtu akobududua ta strongo zopia wabingwa loptali mrambia banamba de lukumani na wamabege ya ankli yangu ni sielo amba lukumani katojwa jahurenga abdala hududua ya kamba yo orduru ya kiki ama yo orduru ya lukumani waye waye ama yo orduru ya azali loba nusa umlishe azali ubuze morde halu wabuza utahujorti haru wa mabangano nerlawe rumlisha azali yelwa basile wo uenreta ujibenua ujibenua mana usienye uenreta usrongo wa mauri hitima dia husika ama kuna uhima na maopoza
Mwenda mwamto azali wende warengayezi. Wantro warengayezi waruma. Ayi vani dogo hano Abdala. Wojana kwa kanamna iyo. Wozuzi kwa kanamna iyo. Tile hali wakurambia. Leo banu ujo ubuze halilo. Babo selavedir denda alo ganya. Mcha alo ganya de mani de azali. Na wawo sizi juwa. Amba wahirtili alfitina urtambaza. Imirongolo na yu ya fitna ulo na yu. Azali da alo ganya. Azali da alo yeziju. Kabtukuto uja wahimana wantu wenu wa mtuwa azali. Waringa. Babo nubwano uja utaurongoi. Babo mwanadamu warungwa mbashi. Yelwa. Hayiri rangu asubu yuko uhimina azali. Beku waka kaltezini. Yelwa. Beku wasiru huyelewa. Mana wamota humanana na opoza. Au una komplo uifanyau. Uusenda wahime na mabeja. Uwada ilie mabeja. Urongama bani mabeja kwa sonu wana shintu. Bani mabeja kada. Yode inamna. Yode inamna ulio. Paskwe. Usaha utambazi ya maraea. Na wantu wa siyasa watahuwa mtowe azali. Yelwa. Usaha utambaze. Wozuzu wa koru mwambaji. Usaha mtu wende kandida. Kaparobira rumayezi. Ndo mtahau. Atara ijo mbele ha Dr. Salimu. Uja. Uja uhimi bani urongwamba. Dr. Salimu ule leshia. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Abdala. Kula kajima krizahu. Lerarangali ya mtu. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Yani maondo. Kusipara za umrongo liya Dr. Salim. Boyili ya umrongo wa feti. Amba lazima ritahem truka paruruma. Ritahem wana shababi. Ritahem truka. Tarahim taha. Ujau himi. Ujau sienyesa. Amba Dr. Salim uleshia. Ujau sienyesa. Amba kastula tarwa zisa bzaho Facebook. Azalida apara na mwenye mbaraka. Azalida kiambeli. Mwenye mbaraka adunga. Abdala kwa kulishi. Abdala kwa kulishi. Kulishi be wa mziro bani. Fitna la hola ziro. Ha? Wananya wangaja kamlishi mantilie zijemu bensurongo wa kweli. Wakomori kamtie zijemba bensurongo wa kweli msuona mbabani. Wanyu musanti. Kamusa androngo ya kweli na haki. Namrambi irena. Mzia zi. Mwora Abdala amremeni, amremeni hitima. Kamushi nda mwaona mba kwelu zini kwelu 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 kwelu. Tizani msizona. Yelewa. Basi wasi karsingi ya bana marsuli hiza. No. Risu ambi ya ntrongo za kweli. Bebo uzona mba kweli. Yuambilo ozo. Nekusa zarongolwa. Yode emana uhima bana marsuli hiza. Au kwa wantua siima wa yuhatake no. Kwa atake wa. Usambilo antrongo za kweli. Au zinu ambilo uzo zini chambu. Zini tichambu. Kwa rambi ya mamtua uvunza imibade lukumani da hududua. Na wanzanu wahe. Loba ni ujosfa ya vidosurungu wa madiki. Kibe kushina mdungu wa lukumani. Babu karakuba liwasi. Karaele wa wasi. Uyelewa? Karaele wawasi. Auna mrambi. Wawona mbya mazalile prezidangu. Vulishia Mohamed Ismail tunga ilakua. Wole Mohamed Ismail. Ham vulishia mwana mpabi. Ha vulishia mwana mpabi. Waslanu wa subenzaru wane hakuili. Waskarbenze. Wasirna pia izinchini. Ham vulishie Mohamed Ismail. Mohamed Ismail uwa haba itisalama na wae. Ha vulishie. Uwa chua ukata chaura. Ya
Subutia nzai kaya uru. Paritia hunde wangu wa mbeshebe. Wangu wa hii wangongonzi. Wangongonzi wabana raisi. Ya zizi nyangu bana raisi. Mtuana wonga mjoka kajafotiwa. Warege pofari hamfu. Kaukaya. Nuru ya chuhunda vodi. Ya juwa ukata chahura. Ya juwa mkoma nukwa juwa ukata chahura. Ya subutia nzaike ya uru. Paridia hunde wangu wa mbeshebe. Wangu wa hii wangongonzi. Yonongonzi wabana raisi. Ya zizi nyangu bana raisi. Mtuana wonga mjoka kajafotiwa. Warege pofari hamfu. Kaukaya. Nuru ya chuhunda vodi, ya juwa ukata chahura, ya juwa mkoma nukwa juwa ukata chahura, ya subutia nzaike ya uru. Paridia hunde wangu wa mbeshebe, wangu wa hii wangongonzi. Yonongonzi wabana raisi. Ya zizi nyangu bana raisi. Mtuana wonga mjoka kajafotiwa, warege pofari hamfu. Donc wananya kwezi zija nimanye sene exemplaire watkufu ya dictature msijo manye sani msomo wa dictature bani mwangalie dictature mana Asman Wazali wo dictature sawa sawa nambani na Dadis Kamara. Mwaimota mjua arwa madiktatuiri wabira Afriki. Diktatuiri abira Afriki afanaona Asman Wazali. Zito abia zahi. Sawa na za Asman Wazali. Uo uiriwa Dadis Kamara. Deunu arengwa aliolewo mahakama ya Gine. Dadis Kamara uo zito abia zahi. Izode zito abia za Azali. De wagangi. De mafetisheri. Ya u, de utoa fidia iziroho. Mezi be. Atoe wana damu fidia. Yelua. Uo de u diktaturi aliwambane. Kalte ya diktaturi yahe. Sawa na ya Asman Wazali. Vanrumlisha Abdala Gwaibo. Sawa sawa na ya Asman Wazali. Pasi nsumanye sani mwana vidotio. Mwangalie mwana damu. Mwangalie namna diktaturi akao. C'est très dangereux. Airim Jenny, Wam Jenna Kana Luizini, Harwe Nsiahi, Basna Mgalia Mahufu Raja Ajomfanya Uyu, Harwa Dunia, na wantu. Namgalia mana video uo, watkufu. Namziermu Urumangalie, Namgalie, watukufu na mgalie mwana video. Nsumtili ya mwana video mwangali. Mtrataha mjue Azali de na Dadis Kamara uu. Mtrataha jue. Mtrataha jue stuabia za Azali. Na amdunge Dadis Kamara uu tuabia za he. Angalie na tuabia za Azali. Baba moja, mama moja. Na mtulie mvulishi. Na mgalie. J'ai vu les grands diplômés là. La langue de Molière, les gens l'ont roulé. Qui a applaudi ici? C'est pas super bobo que tout le monde vient d'applaudir. Monsieur Pachenko, les autres là, ils ont parlé. Tu as parlé. Est-ce que quelqu'un a applaudi ici? Est-ce que ce qu'il a dit réellement, il a menti ou bien il n'a pas menti, objectivement? Ça, c'est l'affaire interne à la Guinée. Je rentre pas dans la politique. Et tu parles comme ça, je te renvoie. S'il te plaît, viens. On trouve un volchier. Oumana damounou, entrepreneurounou, mjenou. Dadis Kamara ba ndamtaha arongwamba waika singi ya harwa politiki. Basi na mvulishie ya makufuru ya Dadis Kamara
na izimbovu amwambia uzobani harwa wanadamu na mvulishie wananya. Namvulishie. Irsandri sabas. Namvulishie. J'ai vu les grands diplômés là. La langue de Molière, les gens l'ont roulé. Qui a applaudi ici? C'est pas super bobo que tout le monde vient d'applaudir. Mais c'est pas Tchenko. Les autres là, ils ont parlé. Tu as parlé. Est-ce que quelqu'un a applaudi ici? Est-ce que ce qu'il a dit réellement, il a menti ou bien il n'a pas menti, objectivement? Ça sera fait en termes à la Guinée. Je rentre pas dans la politique. Et tu parles comme ça, je te renvoie. S'il te plaît, viens là. Écoute-moi ça. Des grands mafieux comme ça, vous êtes en train de faire la mafiosie. Vous voulez distordre les relations entre la Russie et la Guinée. Regardez-moi ça. Un Guinéen se retrouve en Russie là-bas. Il peut parler comme ça? Excusez-moi, monsieur le président. Excusez-moi. C'est comme ça que vous avez marché sous commandement sur la Guinée. Vous êtes embourbé avec l'ancien gouvernement. Qui a parlé? Est-ce que je t'ai parlé? Je t'ai interrompu? Quand ces gens ont parlé, j'ai parlé. Je prends l'exemple sur Super Bobo. C'est au Guinée d'ailleurs que je parle. Pour dire vous êtes le plus grand diplômé. Qui a applaudi ici? Super Bobo n'a pas parlé. Tout le monde a applaudi. On vous demande. Vous dites que vous n'êtes pas dans la politique. Quelle politique? Tu es un voleur alors. Parce que l'usine là, c'est pas toi qui as fait cette usine là. Cette usine là nous appartient. Ça appartient à nos parents. Pardonnez-moi, monsieur le président. C'est la politique. Quand on parle de l'achat, du rachat d'une usine, c'est une politique. C'est la politique. Aujourd'hui maintenant, on a des gens qui sont sur notre dos. Tu es couché, tu es tranquille. C'est encore plus grave que la politique. C'est le machiavélisme. C'est la politique. C'est la subversion. Est-ce que Super Bobo a parlé de la politique? Il a parlé clairement et nettement. Il n'a même pas pris ton exemple. Il a pris sur tous les Guinéens. Non, excusez-moi, je ne comprends pas tout. J'ai dit ce que Super Bobo a dit. Est-ce que c'est faux ou bien c'est réel? Répondez à la question. C'est réel, monsieur le président. Vous savez, il faut qu'on soit honnête. Il y a un des syndicats qui a parlé. C'est la France qui a colonisé la Guinée. Mais même le français, les Français qui nous ont colonisés, à l'usine là-bas. Les Français nous ont aidés. À leur temps. Et c'est pour cette raison, je dis, ta situation risque de disloquer les relations. À cause de cette usine, à cause de ton attitude. Cependant, le peuple de Guinée reconnaît la Russie de l'Union soviétique. Mais à quoi d'un seul individu? Le Super Bobo, il a parlé clairement. Et tu crois que cette usine qu'on est en train de... Il y a plein de trucs. Tu n'as pas vu le directeur général de la CBG qui est venu des États-Unis? Tu as vu tout le respect que je lui ai accordé ici? Si tu n'as pas eu la chance, cherche à voir la bande. Avec tout le respect, tout le comportement.
demande, vous dites que vous pensez que c'est la politique. Tu dis que tu n'es pas politique. Est-ce qu'on est en train de parler? Attends, on est en train de parler de parti politique ici? Non, je vous demande. Est-ce qu'on discute un problème de parti politique? Non, monsieur le président. Non. C'est pas l'usine? C'est pas l'économie? C'est l'économie. N'est-ce pas? Les Guinéens sont perdants. On a des problèmes. Et comment avez-vous fait ce contrat? Ce contrat fait, aujourd'hui on a des problèmes. L'État n'a rien. Et c'est pas vous qui avez construit cette usine. Est-ce qu'on parle de politique ici? On parle d'économie. Moi, je l'ai dit, hein, je ne suis pas ces gouvernants, ces anciens gouvernants que vous avez vus. Hein, je suis très différent d'eux. Parce que moi, je n'ai pas besoin de votre argent. Je n'ai pas besoin que je sois corrompu pour prendre les biens de l'État donnés. Personne qui ne peut pas penser à cette nation. Non, je suis très différent. C'est pourquoi je parle avec fierté. Je n'aurai jamais besoin d'un sou de vous. Même si vous me donnez combien de millions de dollars, je n'en ai pas besoin. Vous l'avez vu, avec la SAC, 22 millions. À un moment donné, j'ai refusé. J'ai aujourd'hui le dossier. Les 22 millions sont déjà au niveau de la Banque centrale. Monsieur le secrétaire général, les 22 millions, n'est-ce pas? Vous pensez que nous sommes en train... Tu es en train de blaguer avec la vie d'une nation. Jamais, monsieur le président. Tu blagues avec la vie d'une nation. Excusez-moi, monsieur le président, est-ce que vous pouvez... Ton attitude, ta façon de répondre, tu crois que tu as affaire à, aux gens que tu as connus? Monsieur le président, excusez-moi. Faites le faveur, excusez-moi. Si j'étais impoli, excusez-moi. Peut-être que je n'ai pas compris tout. Vous pouvez pardonner au moins que je ne suis pas dans la langue Molière. Maintenant, je vous demande... Je vous demande, il y a des risques de fermeture pour l'usine. L'approvisionnement n'est pas à point. Est-ce l'usine, tu dois l'approvisionner ou tu ne vas pas l'approvisionner jusqu'à nouvel ordre? Au cas où tu n'arrives pas à l'approvisionner, quelles sont les solutions que nous devrons prendre en votre encontre? Répondez à la question. Attendez, nous n'avons pas même examiné. Watrufu. Zini de comportement. Ne kamu samanga le bana onu comportement ya Asman. Des comportements zini namna in. Lazima renge mzungu ule, mwenyeli zini ile ajamu imilie. Harwa wantu ajenye semuruwae mtu mlibuavu. Yoyezi. Ajenye semana ule mzungu, ajenye semuruwae mtu mlibuavu. Yani yode namna ya wanadamu wanai. Wenda tawapara yezi. Woka wanaha namba waka wanai. Bewo renga komportama za peu wajitri kisizo. Yelwa. Mtuata hao komportuma ya azalai juwe na amdungezi di nchini za bwana unu. Angalie komportuma ya bwana unu, komportuma ya hi. Basi bwana unu ya maisha mengi ya hi ugangi, wagangi. Na utoa wana damu fidia, roho aizitu wa fidia bwana unu. Unu na azali sawa sawa. Na mvulshie, jeli mwako vulshie mahakama ya birao. Vankamwe, mwatokia wantu wangia babu, wantu wakoko babu na hawa iunu, prezidaun. Zi, chongo wa stoo babu.
zisekre wa stoba mwambadu wanadamu wako tolwa fidia, wanadamu wako ulawa, wanadamu hasababu ya nchini mpesa. Vani nchongo ya luizini, yoyo mpasa habi, amuire aire mtu wa luizini, mtrafanya wa luizini, amuhire, ajamu imilie, nchongo ya luizini yoyo mpasa habi prezida. Vani shtuilio vani, akotambali ya bwana unu ilizini, awabulu wa mpesa. Pasuko nchongo ya luizini, yangi ya harwansi, yotile prezidane airao mtu ule alo na ilizini au komersa ule aja afanya hisabu yotika ya pasa prezida. Basina mgaliye tumambia na mamadhihabi ya Asumani ya yosa wasawa na madhihabi ya Dadis Kamara. Komportuma wallahi la andhim tisi ya minamba maskini. I comportement ile kolu ila wa maswani hatu. Comportement ya sumani. La. Yani waru comportement ya wanadamu. Wanadamu akami honkoni. Maha na maha kaparona. Ako enshi na zinyama. I comportement ya sumani. Comportement ya hi. Yani comportement. Moru wanadamu ako enshi na zinyama. Malavun kaka na wanadamu. Yode mana jura mbiwa mba wei mkomori. Na wei ubenzei komori. Moru wa antua mwambia mba wei ti mkomori. Basina mwangali wana unu komportuma ya hi. Ya Dadis Kamara unu. Yode komportuma ya Asumani wiyo. Yani komportuma ya ukamba aja jipara kako jiglindili amba tuka mfaume. Aja ajipara. Babo kabwasi mori. Wei urenga moru kabu jawaye. Wawe deni, shumbe, ha? Iroho yo ya hila watu, babo suku ndake, harwa wakati nzi de izingia umwili, iroho yo ya hirengwa, nzi, wawe deni, ulahavi, yelua. Yelwa, wawe deni Asumani, wawe na wana wahuna, ambari, wanyu de deni, musijire nga moru wanyu de deni, ha? Musijire nga moru wanyu de deni, musijire nga moru mlahabi, manadamu, raumbwa hantrontro, mtrayen rata ufubani, wahano, ha-ha. Iroho ini, iroho rulo nazobandriji kazao ya hirengwa. Babo kabu wao bas. Babo nzidi ya lazimu zingi. Nzida zingi yao. Babo uvunro. Yelewa. Donku. Watongo iliwa mbarasa kama zielewa. Wala kuna uzielewa ta ila iturjaona. Linra ufe babo. Wahanu, ufe, wahifa wangali, amba wantu watojua mba uprezida. Ha? Utoshina utabadu wa marashi takapsi jenzi. Wahifa ubaki siku ya handra harwaz, jio tuta siku ya bini. Uhensu wa wahanu, wantu wangali. Amba nchini ide eto zingiza wabu. Wantu wahulishi, ufalimu hodo ya hawade habi. Izanvyo wako spashia, ndiyo wahirfa harisha, zisoka de habi. Ha? Nzii. Uvunro, babu wa komori pia, babu bas. Yelewa, basu usirfaharishe, na ukamba wawe prezida usurrenda nai, ma usurfaharisha. Kusina hana, usifikra mba wawe hifa kuso zinguduwa nanzi. Wawe, iroho ya hirengwa, isuku iroho yoyo rengwa wawe. Ulishwa tutaisukia bili. Wangalie rena. Wangalie uvunro toko babu. Wawe Asumani ujire ngwamba prezida. Wambilo amba kutola. Ha? Kutonunka. Nzitile tso uzingi yao. La. Vrema mwezi munarpuwe na ilibalini.
Mwezi mungu kasirjali rakana kibri. Kibri la jona mori. Bali mta jona mori wae de wae. Wono bwana unu. Bani asijire nga mori wae. Ajasi mimilie unu. Asuona mori kabuja wae. Basa banhama haka mahoho. Hatu mori mwana shetani. Mwahimona. Zintongo zili yohohu maskini. Maskini. Wode bwana unu. Ako imilie wanadamu. Yelua. Basi wananya watukufu kwezi. Yode emana nrege yao. Ni mwenye senvani. Amba sambi. Nsirege ya babu. Samba elewa amba wei wanadamu nyengwe. Morde wasi halirulu wanadamu nyengwe. Babuna ikasumani yoko hii elewa. Kuna uyelewa ta ila iturchaona. Kuna uyelewa. Wala kuna uyelewa. Wala kusina suku. Uto uyelewa. Hai. Narutili ya maedo. Sambi mwelezi. Sambi mrongozi. Mrongozi ne kasikie. Juma ishwane shanti. Vawantua wanaona usilamu hal jina la usilamu. Mrongote asuma nisamu. Vawantua wengi wahada wama isilamu hal jina la usilamu. Jan harmazama morde zizo. Na izama zodozo zinira ashwa leo. Ya muhimu wa sukambar la wembio. Rsome usilamu. Ya muhimu. Hukama wantu itu kamba di wapare ibahati. Mwisi ngu awa vei taufiki tawasoma usilamu wa ujua. Waeleze wantu, wakumbushe wantu, wanyese wantu usilamu wa kwelu. Wambie wantu zinzia za kwelu. Ile pare rhafadhi uwa na watu. Na unafiki ilo amba ustulwa leo. Baina ya maisilamu. Na fitna ziliwa amba zitabadziwa, zistampu wa maislam, ata leorso na islam, astinja mananya islam. Islam, asuwa mananya islam, hahurongo amba wa mtaharma haki, na mananya ule aharma batul. Ala kulhal, wanayangu ntan mambi na amba zaid. Naam. Maithi, sambi maithi asuman, memsa hurende naibe maithi. Maithi, akia kakia maithi. Ambala ujelu matuangu, wakojua utukufu, nazikhairi, nazibaraka zili uharma umwezi wa Ramadhan. Latamannat basu umma wangu watutamani antakuna sanatu kulluha Ramadhan. Amba umma hawa mzima uke Ramadhan. Itan mwezi wa Ramadhan uwa mwezi mtukufu. Wananyango nyujua mtuma arambia hukamba ukuwa handa wa mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa hibuwa uonwana. Falame islamu waono. Shemele tuwa mahaya mwezi tuwa ubuwa. Mas mwezi mwevele ya malaika yishu kuharma ya ardu. Malaika yeje shemele za. Ya baghi lkhayri abshir. Wa ya baghi sharri aqsir. Mwezi Ramadhan uja. Mwezi ngwe dhele amaleke ije shemeleza. Hei wawe mtu iloma kwa mbado utahao khairi. Abshir mushuria. Bizi khairi tizo zombel hao. Na wawe mtu utahao mbovu. Vunguza. Ulishe zi mbovu. Vuchyama hii. Mtume Muhammad. Salawatu Rabbi wa salamuhu alaihi wa alihi. Mwezi wa Ramadhan wa ingia. Akoja haya harma ya mimbari ya.
Morhalu za hijiru wala tmara moja. Ajashe meleza wanadam. Ya ayuhannas. Ewa nyu wanadam. Kad jaakum shahrun mubarak. Namjua madoka mbavam jiliani mwezi mtukufu. Jaakum shahrun mubarak. افترض الله عليكم صيامه مزين وانفر ضياني ونهكام انفون ومزيو تفتح فيه ابواب الجنه حرمو مزيو تفتح فيه Ubulo harmao abuabu ljanna imilongo ya mpevone. Watughlaku fihi abuabu ljahim. Ibala harmao imilongo ya umoro. Watughallu fihi shayatwin. Namazetwani harmo omwezuo ya fungwa mikatale ifungwa. Tabani wode mazetwani majini wa illa mazetwani wana damoka dunia nunu waenda mbio idhan wana nyangu uo mwezi morde mwezi ya baki la mwezi wa ramadhan tisasa na mwezi ya baki mwezi tuwamba mwezi ngu subhanahu wa ta'ala ahenti amba ate milungu ya mpevunwe buwa na uyu maanayo ya hanyese idaraja ya umwezuni wako mtu ito kamba kazu wa sfadhila za umwezuni balahe mtu ito kamba kala ambia para faida za umwezuni balahe na mtu kamba kala wambio ajafanya za lazimu ikamba mtu asifanye tapare rehma ya Mungu harumwe mwezu nbalake vwajwa hukamba mwezu wa Ramadhan ayamun maadudat huwa na suku wa hisab yani zo siku 20 na shenra au hawengi siku 30 na zaivira wavo mpaka zavirete na mezi kumna moja mwezu odoto regio baada wenda tawajua hukamba mchana wa umwezi uo tisa sana imichana ya dhaki na mauku ya umwezi uo tisa sana mauku ya baki vawe sutaha ikamba ulombio ujue urongwamba ilazimun fanyenshin swa mahangbe maza adhan babo tonana inshallah ukungi amesote na kamgwa benzi kamgwa rhensi namo lera kutaha zali atulu wa maaidhu wa mpabi avulishi ubinadamu avulishi wakati unu alishi ya makosa madziru ajambi amba undhu billahi mina shaitan rajim amambie sambi wahanali wa mbalawa wenru wapare zifamizahu amwambie salama mbala wao afanye wapare famizao mem si wasfunge tsumu mwenzei na isfamiza wao warekeze hewe mdhubilishe to anasumani utojuta na wajema zao kawatoka na wawi utojuta toparabani assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.